Nimeanguka! Mtihani! Mtihani! F! F! She F! Ai! F! Nimeanguka! Ai! Whoa! Zinoto gani unaota saa hii? Eh? Zinoto gani unaota saa hii? Bwana wewe aje, yani unaniangusha alafu unasema naota. Nani amekuangusha wewe umeanguka peke yako? Kwa nini mtaweza lala na amani? Ah, bwana wewe acha bwana. Sasa kama umeanguka Mtihani unatangazia nani? Eh? Zini ndoto gani unaota? Eh? Kama umeanza kuota sasa ukiwa first year hizi vituko, eh? Na ukifika fourth year? Eh? Wewe acha bwana. Hata ona mali umeweka blanketi bana, eh? She what? Kwa nini mtaweza lala na amani kwa hii nyumba? So hizo vituko zako peleka huko bana. Shindwe. Wewe acha bwana. Amka usome. 7 years old. Amka usome. Oh my God.